Sawa sawa. Wewe twende twende twende. Hakuna cha ushahidi. 19. Eh. Ambapo mzee Kiara anaitwa Joni alikuja na kunyaka. Akaiba na kwenye ganya wenzie. Basi mngoje video. Wakakuja na wakaiba ng'ombe 18. Baada ya kuiba ng'ombe kuiba kijana wangu kijana wangu si junior kijana wangu mwenye vest ya white akapatikana na wizi yake hebu mulika wacha kwanza mulika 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 nini ni happy birthday nikuje birthday na ya huyu mulika kwanza mulika kwanza huyu somi taarifa mulika kwanza huyu mulika taarifa mulike kwanza somi taarifa mulika mulike soma taarifa soma nduru za kuaminika ni kuwa kijana wangu hapa junior kijana wangu hapa junior alikuwa mwizi. So mimi nitalipa na mbuzi pale. Ile siku ambayo alipatikana. Sasa. Sikumiririwa mapigo. Devi kuja. Nikamshika hivi. Alipigo vita basi ya kuminika na watu. Sasa umefanya example la mwingine. Devi kuja. Kuja uchukue. Kuja uchukue. Kuja uchukue. Kuja uchukue. Sasa huyu ndo mwenye kamera. Imbuishi. Huyu ndo mwenye kamera. Hapa ngoja kwanza. Tumbuka hivi nataka kutoka mbio. Na mimi nakupata. Sasa mwanzo ni mioga bana. Ni mioga bana. Nasiye birthday yangu bana. Ni mioga. Hapana. Kwani wengine wako wapi?
Fanyeni kama scout. Scout. Ngoja, kijana wa Happy Birthday nimemnunulia mira. Happy birthday, Shani.
Abi bana leta mchukulie. Abi bana. Happy birthday Shadi. Happy birthday Shadi. Jomo yako area. Huu ni matawi. Matawi. Chunga ipi. Abi bana. Matawi ya Shadi. Ile tu nimechuna hii. Si ni ile nyingine nimekosa. Mishi hapo bana. Kula kula hiyo. Nyingine nimekosa. Mishi hapo. Mane nimeona mimi. Sawa. Kijana happy birthday. Enda ukaoge. Nenda ukaoge. Ila tunajoga. Alijoga. Kuna mosha na maji safi. Alijoga. Wewe mwenye unajua kuosha na maji. Wewe mwenye unajua. Wewe mwenye unajua kujoga. Enda kuoga kuosha na maji ugali. Tope. Yo ugali wewe ni njaa huko. Unajua maji chafu ile. Unajua kujoga. Unaosha. Enda kwenyu. Ukuje na ma? Unaosha tena. Na nunua three wire. Box nzima unio. Lakini kani meoko kuja na kuoshika. Rasta tu ndio zitashika. Utashika rasta? Hizo kishika sodio na lipa. Tao moja. Unafaa. Unafaa kwa hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo. Unafanya hivi. Unafanya hivi. Unafurahi. Unajua ni video. Unakorogea maji ugali. Hebu kana ndio. Bora rasta isipenda. Peda, peda. Unaria damu huyu ndo alikushikisha ukimu juu unaitisha dawa za kijamaa. Kwa hiyo chukua hiyo. Pale ndo alikupea mimi ndo akupea dawa. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Anarudisha dawa kwa ndo ulimpe mimi. Taenda kwa mwenye ulimpe mimba. Mimi ndio daktari. Ongea na hiyo mbuzi. Enda kwa wenzako. Atuari kudharau. Fatuma Fatuma na kile bafu sisi aende. Wewe Alex bafu sisi Alex. Kam kam. Lazima lazima uoge. Ah ile kija. Unyoshe basi. Oh chukua hiyo. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Chukua matope. Oh. Hawa kwanza. Na wewe ni wewe. Cheki. Ndio hapo. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Mzinga kwanza. David. Alex, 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 Al
Imeisha.